Watu wangu, ndio kuwa malaya kuliko kuwa na mrembo anayekucheat. Pole sana, ipo siku yangu pia. Ulidhani ukiniacha nitakonda, kumbe ndo naendelea kunenepa kwa sababu sina stress ya kuomba. Mara 4G imeisha, mara baby sina lesheni, mara dia sina bedi. Leo nala, nanywa, nanenepa kimimi kwa sababu sihusikani na yale yaliyokuwa yakinikera kila wakati. Kwa leo sina taabu iliyoje, raha tu, kwa sababu napendwa na mamangu inatosha. Udogo zangu pia inatosha. Jipende hivyo, wala usimpende anayekusumbua na kukuzingua akili, atakufanya ukonde kabisa. Kwa leo sina naye niomba foja kila wakati, mara babe haijatosha, ila mama kidogo anashukuru. Bye bye.